됐다 왜 왜 무슨 미세마 가나 어 잡아야 돼 야 Wewe tulia ndani umo Panga nyani sunataka usafiri wewe na mtu au watu ambao wanakukera mpaka unasema nifanyeje? Basi hofu ondoa maana vunja kero ipo kwa ajili yako. Tuma ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Vunja kero. Kero zako kwisha. Imekubamba. Leo hii inambamba Emmanuel Constantine. Yeye ni mtangazaji. Lakini je, utangazaji wake utamsaidia leo? Anachokifahamu ni kwamba kuna dili ya maana na amekuja kusikiliza moja kwa moja kutoka kwa mnene, aka boss. Asichokifahamu ni kwamba boss huyu si boss wa kawaida. Boss huyu kama mwalimu vile. Na kazi iliendelea hivi. Au mafikiri hizo ya sisi tunawakota. Kwa unakuja mdao, unamanisha nini kukuja mdao? Matimbaya. Matimbaya vipi? Jana unakosea, leo tena unakosea, tunafanya nini sasa ofisini? Eh? Hee, ubosu unanakana hivo? Bosu hana mchezo, na fimbo mkononi, haiwezekani. Ananikumbusha shule. Niko na mwalimu noko. Je, waajiri Tanzania wangekuwa hivi? Si utendaji ungekuwa mzuri zaidi? Nimefurahi kwa kuwa wewe ni mzoefu. Nimefurahi sana kwa kuwa utakuwa tusumbwani. Kwa kusema suumbwa na tunafanya hivi hapa tunafanya hivi. Sasa hivi, wenzako wametoka saa ngapi?
Shift ya sikuwa ndoka sangapi? Mwanafunzi mtukutu, kubali tu viboko bwana. Tumpokee basi kwa fimbo tatu ya kwanza. Cheki meno anavyozuga zuga hapo. Hiyo nimefuta. Nimefuta. Anazuga kama na simu. Mwongo! Hofu tu umemjia hapo. Ya pili. Tatu. Mwenzake wote umechelewa. Je, Emmanuel naye alikuja muda mwafaka? Na bosi kama kawaida yake hataki kusikia. Napenda sana kuheshimu kazi. Sawa. Napenda sana kuheshimu kazi. Nilimpa taarifa mapema. Akipa taarifa mapema. Sasa kama wewe unashindwa kufanya kile ambacho inatakiwa, sasa kama kuelewa. Yaani utangazaji huo manzi kutoka. Hapana bosi hawezi kusikia, lazima akupe vya kwako tu. Hapa ndipo fani ya utangazaji unaposaidiaga. Maneno hayaishi. Baada kusikia kelele nyingi, ikabidi boss mwenyewe aingie na kujaribu kujua nani huyo anapiga kelele.
Naam. Mimi huko bwana. Mkurugenzi. Eh, vipi? Samahani nakuomba mkurugenzi. Nakuomba. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa sasa kama mkuu. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Fanya hivi. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Kwanza. Lala nimekwambia lala. Vipi? Unafanya nini jamani? Kwani sielewi jamani nifanyie. Vipi? Kwa kazi. Sawa, hata tunaweza kazi nafahamika. Sawa brother. Ah, naomba sikiliza moja. Ah, naomba sikiliza brother. Namuelezea mkurugenzi wangu ndio. I'm going to go to the hospital. Wewe tatu kasema wewe ndio sawa. Nimekuja hapo ndio sawa. Alashinda. Tunafanya sana mambo kama vile shule. Hatutaki masomo yenu mengi tunasummarize. Kizungu nasema summarize. Sasa hivi, sio? Huyu mwezi yuko kazini hapa na mimi niko kazini. Tuko na kazi zetu. Lakini umekuja hapa kagabi nikwambie. Niko chini mimi. Naomba msikize mkurugenzi wangu. Mimi ni zangu hapa. Chini miguu yako ni chini hapa, ni chini hapa. Naomba msikize mkurugenzi. Hivi ni hivi tu. Ni hivi tu. Hatupende sana maelezo Tanzania. Samahani kwa Tanzania haendeshwi na maelezo. Mimi ni mheshimu. Yaani mgeni mimi naongea na wewe unisikilize. Wewe mkurugenzi wangu unisikilize. Alafu na mheshimu. Nazungumza maneno machache. Una Tanzania inaendeshwa na matukio na watu kutenda, si watu kuongea. Sasa ndio maana tumechukua hatua kama hizi kwamba hapa ni no talking, just action. Kama vile kwenye movie. Tunasema action, action, mtu afanye kazi yake. Sasa mlebana kaka sasa ni unatoa ni heshima sana unatoa ni Na bosi akiwepo? Mwenye kuchapa ndi mwenyewe ni bosi. Ndipo inapobidi aambiwe ukweli. Hata hakutaka kuaga. Kwa nyaba ya Emmanuel, wacha tuseme tu imenibamba. Usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Lakini kama una mtu ambaye anapenda kumbamba, basi wasiliana nasi kupitia namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Imekubamba wewe. Thank you.